DJ wa Dr. Katiko. Alright. Ene yesengo mwaka kume, zila denyi inji. Atumalilize Dr. Katiko. Atsoke Dr. Katiko na iti yudia marote. Kuna kumina kai imbaji. Tumawekona. Amaro sare basa vyani. Jarisi. Akolechi. Katiko yaba umi, na chuka yamu lagi. Baga la mwende mbaku. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Katiko. Katiko family, because I'm shy about Katiko and the family.
Katiko. Sego ni na mukakati. Vinte teko. Vinte teko mama Katiko. Yego ani? Na shi na mchanga Katiko. Omu wat. Kongi nebo? Omu wat. Mana mukana mama mchanga Katiko na shi. Katika mbuzi jini ya katika ayubi. Ayubi. Chiri wanu. Hello. Mananga. Kwe. Katika. Soko yungereke vya mandumuwa. Kwa nani kwa yungere. Hello. Njee wale Mwema dekua gana Kwa niwe chitana Jimri Mbaguri yutewifa na nakurachi Aha, echukunde chingye kaneisha Taina mwote Wale, akasa nakari wakisa kutu wale Mbaguri ya katonda designer Katonda Designer ya watu wanga chika my brother kwa atakambo wa nilapigwa ya kati ngaro niwa kwa atakambo ok from a count of 190 kuminapili yange devilo hiringa ya kuliko 5 3 1 happy birthday ya kati. Thank you, ladies and gentlemen. We were a Kaluwa, we were a Kuekuma, we were a Kuangalana, and I get up with you on Mambarabi Tangi. Mambarabi Fana, I did like I said, I would have a kid of an even. What are you doing with the Banga? You must say, Mumicha, Mari Tangi, you China Road Katiko. Thank you for being an example, my friend. And I'm going to tell you. So bad. Give a band back in action, you know. Yeah.
Mune Uganda, tukwa nilizo kuvebweru, iranga tulibete ftefu okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atida kumiwendo, eji sunny day. Katino, gweitezo kupikinga kuchisawi, okutuse wake uo, tuwe yune. Atida nawe, atika teko gende weru, tuwe kwate, tukutambuze, okuvira dale waka, paka kuchisawi. Katino mwanetu, tudamu kumenyika na migugu, ngeentambula weri, tukubire kusimu, nyoti msambu nyoti, nkaga mumusa. Msambu, chenda munya, lusambu abiri mumwenda, oba, noti msambu munana, abiri mumwenda, atano mobili, chikumi atano mutano.